Karibu katika Jifunze na Lisale. Katika video iliyopita tuliangalia jinsi ya tuliangalia introduction ya Java, jinsi Java inavyofanya kazi na ina tofauti gani na programming language nyingine ambazo ni procedural language, ukiachia Java ambayo ni object oriented programming language. Kwa hiyo leo tutaangalia jinsi ya kuinstall Java. Kwa kama tulivyosema, Java inahitaji JVM ambayo ni Java Virtual Machine. Kwa hiyo ili tupate JVM, kwanza itabidi utasearch Java katika Google. Kwa hiyo utakachokifanya, utasearch katika Google Java JDK. Utaingia katika link ya pili ambayo imeandikwa Java SE Development Kit 8. Then utashusha chini, hapa pana operating system. Utaingia katika operating system yako. Kwa hiyo mimi natumia Windows 64-bit, kwa hiyo uta-click hapa, utaweka tick hapa, then uta-download Java JDK. Kwa hiyo ukiklik pale, maana yake itakwambia utengeneze account katika mtandao wa Oracle. Kwa hiyo utakachokifanya, utatengeneza account, utakuja katika create account, then hapa utajaza information zako. Then ukimaliza kujaza information zako, uta-click create account. Then utaingia katika email yako, utaenda kufanya verification. Kwa utaingia katika Gmail, katika email yako, utaenda kuverify account. Ukimaliza kutengeneza account, utarudi katika ile page ya mwanzo, utajaza email yako ambayo umeisajili. Then kimaliza kama umeingiza email sahihi, itaanza kudownload hapa chini. Kwa hiyo tunaisubiria imalize kudownload. Okay, JDK imemaliza kuingia. Kwa hiyo tutai-click, utabonyeza okay, then uta-click next, then uta-click next. Utaisubiria imalize kufanya validation. Then uta-click next. Hapo pana destination folder inaonyesha kwamba ipo katika program files. Kwa hiyo just click next. Kwa hiyo hapo Java sasa hivi tayari ndio inaingia. Kwa hiyo utaisubiria imalize kuingia. Kwa hiyo ikimaliza kuingia, uta-click close. Kwa hiyo itasema kwamba Java imekuwa successfully installed. Uta-click close. Kwa hiyo tukitaka kuhakikisha kwamba tayari Java imeingia, utaenda katika run. Then utaandika cmd, uta-click okay. Then utaandika Java. Then utaweka version. Kwa hiyo ukiklik, itakuja kwamba Java version 1.8. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kweli JDK imeingia. Kwa hiyo step ya pili ni kudownload Netbeans, ambayo Netbeans ndio IDE ya kuandikia program za Java. Kwa hiyo utasearch Netbeans, then utaingia katika hii link. Uta-click katika link ya kwanza Apache, then utachagua operating system unayotumia. Then kama hapa sisi tunatumia Windows 64-bit, uta-click hii link ya kwanza ya juu, itaanza kudownload. Kwa hiyo tutaisubiria imalize kudownload. Ikimaliza kudownload, utai-click Apache Netbeans. Kwa hiyo hii Apache haiwezi kuingia kama hujaingiza Java. Kwa hiyo ukiklik, kama itakuwa ile JDK imeingia, kwa hiyo na hii itaweza kuinstall bila tatizo. Kwa hiyo uta-click next, uta-accept, then uta-click next. Hapo inaonyesha installation iko wapi. Kwa hiyo just uta-click next, usishughulike sana na destination folder ilipo, then click next. Utatoa tick ya check for updates, uta-click next, then utaiachia imalize kuinstall. Kwa hapa tutaisubiria. Sasa hivi IDE ya Netbeans itakuwa imeingia katika kompyuta yetu. Kwa hiyo wakati tunaisubiria inamaliza kuingia, itafanya validation. Kwa hiyo tunaisubiria ikimaliza kufanya validation, itakuwa tayari imeingia. Kwa hiyo hapa imesema kwamba ipo successfully completed. Kwa hiyo uta-click finish.
Kwa ili ukitaka kuifungua utaklik katika start, utasearch Apache Netbeans au utasearch Netbeans, then utaklik open. Kwa hiyo kama imeweza kufunguka bila tatizo lolote kama inavyoonyesha katika screen, maana yake JDK imeingia vizuri na Netbeans imeingia bila tatizo. Kwa hiyo tukitaka kutengeneza project ya Java, utakachokifanya utaenda katika kile kifolder kilichoandikwa plus pale juu. Utaklik hicho kifolder, maana yake hapo ndo unatengeneza new project. Then utaingia katika Java application. Hapo pembeni utaweka Java Maven, then utakuja katika Java application katika upande wa pili, then utaklik next. Then hapo utawasha, make sure una internet. Kwa hiyo ikiwa internet unayo, utakuwa kuna required files zinatakiwa kwa mara ya kwanza, download. Kwa utaklik next, accept, then utaklik next. Itafanya extraction, itafanya installation hapo. Kwa utaisubiria imalize kufanya installation. Ikimaliza kufanya installation utaklik back, then utaklik tena next. Hapa sasa hivi ita load ile application ya project ya Java. Kwa hiyo hapa juu katika package name, katika project name utaandika project yako. Kwa sisi tutaandika Jifunze Java, na ukiandika jina la project unatakiwa usiache space. Kwa hiyo either utaanza na herufi kubwa, katika kila neno utaunganisha kwa herufi kubwa. Kwa hiyo Jifunze alafu ile Java utaanza na herufi kubwa. Kwa utaklik okay. Kwa hiyo hapa ndio imefunguka project yetu. Itakuwa ina project, kuna sehemu ya files. Kwa hiyo hapa katika project ndani yake utakuta zile project files. Ukifungua katika plus hapo utakuwa kuna mafolder hayo ya source code na mafolder mengine, lakini sisi tuta base katika hii sehemu ya pili ambayo imeandikwa file. Kwa hiyo utafungua files, utaklik hicho plus, then utakuta kuna folder limeandikwa source, then utakuta kuna folder limeandikwa Java. Then hapa katika main Java, hapa ndio project yetu ilipo. Baada ya folder la main Java, mafolder ya ndani yote hii inaitwa ni package. Kwa hiyo package yetu ni kuna folder la com, kuna folder la Jifunze Java. Kwa hiyo haya mafolder yetu matatu ya ndani. Kwa hapa tukitaka kutengeneza project ya Java utaklik new, utakuja katika Java class. Kwa tunataka kutengeneza main class ambayo project yetu iweze kurun. Kwa utaklik Java class, hapa sisi tutaita hii ni main class. Then katika sehemu ya package utaklik hichi kiarrow cha pembeni kuonesha kwamba package yetu ni ile com.java. Package yetu itakuwa ni com.mycompany.java. Kwa hiyo ndio yale mafolder yaliyokuwa pembeni ambao ni com.mycompany, kuna folder la my company, then kuna folder la Java. Hiyo ndio package. Kwa hiyo lazima ukitengeneza class yako juu lazima useme hii class yako ipo katika package gani. Kwa hiyo lazima hapa juu utaanza na package ya com.mycompany.jifunze Java. Then hapa chini pana public class ya main. Kwa unaona hii jina la class limefanana na jina la ile document yetu. Kwa hivyo ndio inavyotakiwa iwe. Kwa hiyo hapa ndani tutatengeneza method ya main class. Method yake unaandika public, then main void main, then ndani yake utaandika string, data type ya string, then utaandika args, then utafungua brackets, zile square brackets, then utafungua curly braces. Hii ni method kama function. Kwa hiyo katika class ndani yake unaweza kaandika function tofauti ambazo kwenye Java zinaitwa method. Kwa sisi tutajaribu kuprint maneno. Kwa hiyo ukitaka kuprint maneno katika Java, katika screen utaanza na neno system. Utaanza na system.out.println. Kwa hiyo tutaandika system
.out.println, fungua nini brackets za kawaida, ndani yake utaweka quotation, then tutaandika jifunze. Utaandika quotation za kawaida kwa sababu tunataka kuandika string, then ndani yake just tutaandika tujifunze na alisale. Kwa hiyo hii ndio jinsi ya kuprint maneno katika Java. Kwa hiyo tukijaribu kuirun, ukitaka kurun na kliki kile kibutton cha kuplay pale juu. Kwa hiyo tukiklik hicho kibutton hapa utaambiwa uchague main class ambayo project yako inaweza ikarun, na sisi project yetu haijaja, kwa hiyo tumefanya makosa. Kwa hiyo kosa tulilofanya katika main class utakiwi uandike public. Kwa hiyo class yako haitakiwi iwe ni public. Kwa hiyo class tutafuta hili neno public. Kwa hiyo class yetu itakuwa just ni private class. Then katika method ya main class itakuwa ni public static void. Kwa hiyo tutaacha space, tutaandika neno static. Kwa hiyo ni public static void main, then string args. Then hapa tukijaribu kurun sasa hivi compiler ita detect kwamba main class yetu ndio hii na tutaweza kuirun hii program. Kwa hiyo tukijaribu kurun tena, imedetect hapa juu kwamba kuna main class ambayo ipo katika package ya com.mycompany.jifunze java. Tukijaribu kuirun hapa utachagua either uirun muda wote au only this ones. Kwa hiyo ukirun hapo ita compile. Kwa ikimaliza kucompile utaona kwamba imebuild successfully, then hapa imeweza kuprint maneno jifunze na alisale. Kwa hivi ndio jinsi ya kuprint maneno kwa kutumia Java. Project inayofuata tutaangalia jinsi ya kuweza kuingiza data katika programu yetu, jinsi ya kuweza kutumia data type mbalimbali. Kwa hiyo tafadhali subscribe katika channel yetu, utupe support. Vile vile kama umeipenda video hii, bonyeza like hapo chini. Kama kuna comment yoyote, eka katika comment box below hapo chini. Kwa hiyo asanteni na tukutane katika video nyingine.